Paul Kipsiele Koech ni mwanariadha aliyekita mizizi duniani kutokana na ubabe wake katika mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na maji. Hii ni kutokana na mataji mengi ambayo amejishindia katika mbio hizo, la mwisho likiwa taji la Diamond League alilotia kimiani hivi majuzi kwa mara ya pili mfululizo. Lakini hiyo ni sehemu moja tu ya maisha yake ambayo wengi wanafahamu, kwani akiwa nyumbani anavalia kofia nyingine. Yeye ni mume na baba ya watoto wawili. Kipsiele alizaliwa miaka 30 iliyopita katika eneo la Sotik, kaunti ya Buret, na akajitosa katika riadha akiwa na umri mdogo. Na matunda yake yamekuwa mengi na matamu kama tulivyoshuhudia tulipomtembelea nyumbani kwake. Kipsiele sio mwanariadha tu, kwani pia ni mkulima mashuhuri aliyewekeza fedha zake kwa wingi katika kilimo. Mradi wake mkubwa ni wa ng'ombe hawa zaidi ya 30 wa maziwa ambao anawafuga kwa kutumia mbinu za kisasa. Faida hii hata hivyo inapatikana baada ya barua cha ziada, kwani Kipsiele amelazimika kuweka mikakati mwafaka kumwezesha kuvuna vinono kutokana na mradi huu. Moja yake ni mashine hizi za kukamua ng'ombe kwa haraka na kiustadi, na kuhakikisha kwamba maziwa hayachelewi kufika sokoni. Usafiri wake umeimarishwa. Ili kukamua maziwa kwa wingi lazima lishe bora, ndiposa shambani mwake amepanda lishe ya ng'ombe kwa wingi kuhakikisha kuwa haingii mfukoni kuwanunulia ng'ombe wake lishe. Imefanywa silage, na wakati wa kiangazi kikuja, hizi ndio emergency wanaweza kula. Jambo la muhimu ambalo Wakenya wengi wanapaswa kujivunia kutoka kwake ni kwamba kilimo chake hakitegemei mvua. Nimeweza kuchimba borehole karibu mita 150 yenye naweza kupata maji kwa kila mwaka. Na tulivyogundua hapa, Kipsiele anakamua faida nyingi kutokana kwa ng'ombe wake kando na maziwa. Ukiona samadi ya ng'ombe inatumika kwa biogas, na ikishatumika kwa biogas inakuja inakuja kwa shamba. Mbolea ambayo inatumika kwa miradi yake mingine, mojawapo ukiwa huu wa zao la nyanya ambazo zinapandwa kwa njia ya kisasa katika mazingira haya almaarufu greenhouse. Mwanariadha huyo pia amewekeza kwa mradi huu wa kuku wa mayai na nyama, kilimo cha ndizi na hata samaki, ambapo amechimba mabawa la kufugia samaki aina mbalimbali. Kutokana na haya yote, labda wengi wangedhani kwamba miradi yake imefikia kikomo, lakini bado. I'm planning to package my water from the spring and then also with the dairy products. I'm planning to process the yogurts. Kando na ukulima, Kipsiele pia hajasahau alikotoka, kwani ana miradi kochokocho ya kusaidia jamii. Mfano mzuri ni shule hii ya msingi alikosomea, ambayo sasa amebadilisha sura yake kwa kujenga madarasa ya kisasa na kuwalipia watoto 8 karo za shule kupitia wakfu wake. Hapo awali wanafunzi walikuwa wanasomea nyumba za mbao ambazo hazikuwa nzuri katika masomo, lakini tangu sasa haje ametusaidia sana, ametuchangia madarasa, blocks ina hivi, na vile vile mambo ya vitabu. Kama mwanariadha, Paul Kipsiele Koech ameweza kupeperusha bendera ya Kenya na kujishindia tuzo si hamba akishirikiana na wengine. Na kumbukumbu hizo ameziweka vyema nyumbani kwake kwa wasiojua na pia wanaomfahamu. Charles Ochieng, KTN Leo.